ya migogoro ukimbilie nini? Suluhu. Usikimbilie talaka. Nifahamu? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, abaghadhu halal inda Allah at-talaka. Halali ambayo Mungu anaichukia ni talaka, si kitu kizuri. Talaka ina athari. Ukimwacha mwanamke alikuwa kishapiga hatua 90, leo tumekuja hapa. Lakini ukimwacha unamrudisha nyuma hatua 20. Na wewe hapo ushapiga hatua 90. Ukimwacha unarudi tena hatua 20 nyuma. Athari hizo. Ukipata watoto, ukimwacha watoto watasumbuka. Hawatulii, hawana baba wala upande wa mama. Na athari nyinginezo. Kwa siku zote kimbilia, kitokezea migogoro, suluhu ni kitu bora. Kwa ufupi, kumalizia hadithi ya mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na Bibi Nesma kule nimemwambia, man sadara muslima, sadara Allahu yaumal qiyama. Mwenye kumstiri mwenziwe, basi na siku ya kiyama atastiriwa. Mwenda ukamkuta na aibu fulani ulibi, utakuwa hadithi marafiki. Unafanya nini? Unamstiri. Tayari, na yeye nimemwambia anataka kukuta na aibu akustiri na ndio Uislamu unapotaka Haya, twende huko.
Mohamed.